Unafahamu nini kuhusu gomba? Umelipata wapi hilo neno? Na umewahi kulisikia wapi? Wewe umeshtuka na kuangusha jembe baada ya kusikia gomba. Kwani jina linatisha kiasi hicho? Bani wiki mbili sasa zimepita, binti yako hajaonekana hapa kijijini. Yuko wapi? Sielewi. Sababu nilimtuma aende akakate kuni kwenye mashamba hapa jirani. Lakini mpaka sasa hivi haonekani. Lakini mbona hujaje kutoa taarifa serikalini? Nilikuwa bado tu nafanya uchunguzi, yani kama kumtafuta, lakini bado haonekani. Okay, hilo ni kosa kisheria. Hiyo ni kosa kisheria. Moja, tuwatangazie wananchi wa kijijini hapa. Tujue tunafanyaje, lakini pia utatusaidia kwa ajili ya upelelezi ili tuweze kumpata. Sawa? Sawa, tashukuru kwa hilo. Sawa, hamna shida. Tutakie siku njema. Haya. Mgeni mwanangu, lile swali uliniuliza juzi wakati tunaenda shamba linaniumiza sana kichwa changu. Hebu naomba uniambie, unaifahamu vipi gomba? Inaonekana kichwa chako kimejawa na taharuki kubwa sana. Usijipe shida kutaka kujua usichokijua. Safi. Safi. Napenda niwashukuru wananchi wa kijiji cha Kirugu kwa kusikia wito wa mheshimiwa mwenyekiti na kufika mahali hapa. Niwashukuru sana. Lakini pia nimewaita ndugu zangu wananchi wa kijiji cha Kirugu. Nina jambo moja ambalo nataka nizungumze na nyinyi. Bibi yetu amepata matatizo hapa, amepotelewa na binti yake. Kwa hiyo nimewaita ili tuweze kujadili tunafanyaje kwa ajili ya kumsaidia bibi yetu. Asanteni sana. Ninaruhusu maswali, kama kuna swali mnaweza mkauliza. Karibuni kwa maswali. Karibu kwa swali. Mimi naitwa Ramadhani Juma, ndugu mwenyekiti. Swali langu la kwanza, je, huyo mama alikuja kutoa taarifa au alikuja kushtaki? Na kama alikuja kushtaki, wewe ukiwa kiongozi wetu wa serikali umelichukuliaje swala hilo? Kachini, ninakushukuru kwa swali. Huyu mama hakuja kushtaki, amekuja kuleta taarifa kwa mwenyekiti kwa ajili ya kusaidiwa. Hakuleta kesi, ameleta taarifa, anaomba msaada kwa wananchi ili binti yake aweze kupatikana. Ninakushukuru. Karibu kwa swali lingine. Karibu kwa swali. Ndugu mwenyekiti, mimi naitwa Hamisi Juma. Napenda kuuliza swali. Kwenye kijiji chetu kuna mambo mengi yanayohitaji maendeleo. Kwa hiyo hukuyaona hayo, bali umeona kikao cha kupotelewa na mtoto tu. Asante kwa swali lako, ninakushukuru. Kaa chini niweze kujibu swali lako. Haya mambo ni mambo ya dharura ambayo yamejitokeza. Ni kikao ambacho, kikao cha dharura, sio kikao rasmi sana. Huu sio mkutano, ni kikao cha dharura kwa ajili ya kumsaidia bibi yetu. Nimewaita wananchi wa kijiji cha Kirugu kama familia kwa ajili ya kumsaidia bibi yetu ili aweze kumpata binti yake. Kwa hiyo sio kikao, sio mkutano, ni kikao cha dharura. Asante sana kwa swali. Karibu kama kuna swali lingine.
Okay, karibu. Asante ndugu mwenyekiti. Kwa jina naitwa Majali bini Majani. Umesema hiki ni kikao cha dharura juu ya kupotelewa kwa mtoto wiki mbili zilizopita. Ni sawa. Iweje unaruhusu watu wengine wanakunywa pombe hususan huyu mama wakati hapa watu wana uchungu juu ya kupotelewa kwa mtoto? Okay, nikushukuru mjumbe. Bibi, hichi ni kikao cha dharura, mwananchi amekimbilia tu, ametoka huko amelewa mapombe yake amekimbilia, lakini ninakushukuru. Nafikiri baada ya kikao hichi nitaitisha mkutano, haya mambo yote nitayaweka sawa. Kwa hiyo hii habari nafikiri kwenye serikali yangu sitapenda kuona mambo kama haya. Ninakushukuru sana mjumbe kwa swali lako zuri la msingi sana. Bibi amefanya kitu sio kizuri sana. Ninakushukuru sana. Okay, asanteni ndugu zangu. Kuna swali lingine tofauti na hili? Hapana, hamna. Mtoto umerudi? Nimerudi. Naweza kusema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini mbona imekuja namna hii? Mgeni, umetoka wapi? Na unaifahamu vipi Gomba? Maana unaielezea kwa halisia kabisa. Na hii taswira unayoiona ni ya nani? Itabidi nitafute muda nipate kuzungumza na wewe kwa upana zaidi ili unieleze wewe ni nani na Gomba unaifahamu vipi. Hivi aliyosema Kilimo ni mtu wa mgongo wa taifa ni nani? Baba taifa. Mwalimu Nyerere? Ndio.